Over 10,000 families in Machakos County have benefited from food relief donated by the government. Speaking in Machakos after launching the initiative, Cabinet Secretary Arid and Semi-Arid Lands Panina Malonza said the government has launched special relief programs to support Kenyans, especially the Muslim fraternity, to receive foodstuff during the holy month of Ramadan. The program targets 22 counties across the country. Huu si wakati wa kumkozea mwenzako. Ni wakati wa kufanya yale rais wetu mpendwa Daktari William Ruto ametenda siku ya leo. Kuwakumbuka yeye kusherekea na wananchi ambao walimchagua wakamfanya rais wa taifa letu. Na mimi nitasimama pale kwa ndugu zetu wa Islam kwa sababu najua wengi ni wanabiashara. Na hivyo basi unaposikia mimi ni waziri wa mambo ya Jumuiya Afrika Mashariki, hizo ni nchi nane. Kwa hivyo basi tunapoendelea kufunga tunayo nafasi. Na mimi waziri nikiwa pale na rais wetu tutahakikisha biashara katikati ya hizi nchi zote imekuwa rahisi kwa ndugu zetu Waislamu.